Barabara kabisa, natumai mwanamichezo unakwenda sambamba nasi kama sisi tunavyokwenda sambamba nawe kukufahamisha yale yote ya kimichezo yanayoendelea kujiri kunako viunga mbalimbali vya kimichezo. Si chimbo lingine bali ni Rich Sports ndio chimbo sahihi kwa upande wako katika kupata zile zote tamtam za kimichezo, ambapo kunako soka la nchi yetu ya Tanzania mengi yakiwa yanaendelea kujiri, ambapo hivi sasa vilabu mbalimbali vikiendelea kufanya sajili na pia kuacha wachezaji ambao kwa upande wao wanaona kwamba ni wachezaji wanaostahili kuachwa kutokana na mwalimu mwenyewe anataka nini, ama mwalimu wachezaji wa aina gani anaowahitaji ili kukisuka vizuri kikosi chake. Sasa kunako klabu ya Dar es Salaam Young Africans zimezuka sintofahamu nyingi mara baada ya watu wengi kusema kwamba Abdalla Haji Shaibu alimaarufu kama vile Ninja, ambaye katika msimu uliopita hakuhusika hata katika mechi moja mpaka msimu unamalizika, ambapo wengi wao wamesema kwamba Abdalla Haji Shaibu alimaarufu kama vile Ninja anaweza kaondoka katika kikosi hicho kutokana na panga ambalo linaloendelea kupitishwa hivi sasa kunako klabu hiyo ya Yanga. Lakini kupitia ukurasa wa Dar es Salaam Young Africans katika ukurasa wao wa Instagram wameposti kwamba Abdalla Haji Shaibu Ninja ni mali ya Dar es Salaam Young Africans, bado ataendelea kusalia katika klabu hiyo na bado ataendelea kuihudumu klabu hiyo, ambapo posti hiyo imetembea kudhihirisha kwamba bado Abdalla Haji Shaibu anastahili kubaki kunako kikosi cha wana wa Jangwani, ambapo hivi sasa Yanga ikiwa inaendelea kufanya sajili mbalimbali ili kuendelea kukuimarisha zaidi kikosi chao, ikiwa tayari wameshamuongeza beki wa kushoto anayefahamika kama vile Joyce Lomalisa Mutambala, ambapo mchezaji huyo ni raia wa kidemokrasia ya Kongo, atakuja kuunda safu ya ulinzi wakishirikiana vizuri kabisa na Kile Bakari Nondo Mamnyeto pamoja na Abdalla Haji Shaibu Ninja na wengineo wengi katika safu hiyo ya ulinzi, ambapo Abdalla Haji Shaibu maarufu kama vile Ninja ameahidi kufanya mengi mazuri kutokana na msimu uliopita kutokuwa na msimu mzuri kutokana na majeraha ambayo yalimuandama mara kwa mara na kutoweza kushiriki pasavyo katika klabu hiyo, mpaka ambapo timu ya Dar es Salaam Young Africans inatoa ubingwa. Abdalla Haji Shaibu Ninja hakusika hata katika mechi moja, lakini hivi sasa akitoa ahadi kwamba atashirikiana vizuri na wachezaji wenzake katika kuhakikisha timu hiyo inapata ushindi na kutoa mataji mbalimbali, ambapo ikumbukwe kwamba timu ya Dar es Salaam Young Africans ni timu ambayo hivi sasa inashiriki moja kwa moja katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo itaanzia katika hatua ya awali, ambapo katika hatua hiyo inabidi wafuzu kuelekea katika hatua inayofuata, ambayo hatua hiyo pia wakipita ndipo watakapoingia katika hatua ya makundi. Ina maana kuna michezo miwili kabla ya kuingia katika hatua ya makundi, hivyo Yanga wakiendelea kujimarisha kikosi chao, wakiendelea kukiweka vizuri, kukisuka barabara kabisa, huku kocha wakimwita Profesa Nasruddin Nabi akiendelea kuwafua vizuri kabisa wachezaji wake, huku ikisubiriwa kwa hamu saini ya Stefan Azizi Ki, akiwa huyu ni raia wa nchi ya Burkina Faso ambaye hivi karibuni atakuja kukihudumu kikosi hicho cha Dar es Salaam Young Africans kwa mujibu wa rais wa klabu hiyo ambaye ni engineer Hers Said. Salia nasi mwana michezo, mengi mazuri yanakuja. Hakika Rich Sports inakuweka karibu na michezo. Usisahau kusubscribe, bonyeza neno lililoandikwa subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuruhusu taarifa zozote zile mpya zitakazowekwa kunako Rich Sports, basi wewe utakuwa ni wa kwanza kufikiwa na taarifa hiyo. Mimi ni Abdul Razaki Omari.